Neema na baraka zake Mwenyezi Mungu zitakuwa hapa ndani. Na mtabarikiwa sana. Amen. Asante. Mchungaji na waamini karibu sana. Asante. Jisikie huru sana. Asante. Acha tuandalie kakitu, kachai kidogo hivi. Before ibada ianze. Mchungaji tayari? Skuli sawa hiyo kitu nimekwambia ukuje nayo? Yes, ni sawa. Nikamwambia tutaona kuupasa tayari kufika kesho. Bibi yake anakonga mimi sinya. Nifanye kiwele kila mahali. Tuone hata akikufa mwanangu atakuwa next pastor. Na kweli ni kitu kwa kwa kosa. Kwa hiyo iko ya blue hii. Hiyo. Unajua hii tukiekea wengine ziko sawa lakini ya blue. Kisha kitu Mwenjua niliwambia udiko na naeza kula ipeza ya ujenzi. Kwanza wakiwa na mama sembu ya. Haa, haa. Kwanza. Ya? Labu tata ni sumu ila anafanyanga mboka spray. Pasta amewekewa sumu ambayo inaitwa poison. Vitu mingi za hii kanisa yetu zinaharibika sana. Asante sana. Alafu na mimi situmiangi majani, nilete tu maji moto kwa flask. Asante. Mwanangu ni Mluya, Mluya. Habari zenu. Habari zenu tena. Mchungaji habari ya leo. Aha, salama. Waumini mko salama? Tuko mzuri. Tunashukuru. Umekaa hapa sana tumekungoja. Kwani ulikuwa umeenda wapi? Ama nimeshikana kikazi kidogo. Lakini nimefika. Kaka tu hapa. Hata unaweza endelea tu na hii yangu. Nimekuwa kwa mama Sembi asubuhi akaniandalia kidogo. Haina shida. Mwanangu ni Mluya, Mluya. By the way, nafaa tuendelee na ama mnaona. Ujenzi hii hata nilikuwa naambia mama hapa kidogo. Kuna tumaindi ya mevuna kiazi ni kamaambia kama tukunia mbili hili ya make sure imifika kwa kanisa. Mjiritu ngarie kamaanisha imza hii mifanya kazi. Sama kimeungona! Mchungaji utakai vinjaa tu wapa jameni kwe. Mimi nilikunia chai kwa mama assembly ya subuhi niko sawa. Asante sana. Mume wangu alirusha maneno makali kwa pasta. Ama na mnagari. Unajua nina hali sasi nyingi sana kwa kini. Hii imeenda. Hii imeenda. Bodi. Uko sawa? Pasta. Pasta, shida ni nini? Uchenye nyama mmenipatia tu ndo nimeipa na kaanza kubii. Sijui shida ni gani. Mungu wangu.